Saksafoni hiyo ambayo unaisikiliza ni kutoka kundi zima la Dar es Salaam Jazz, Majini wa Bahari. Kibao kinaitwa Acha Kupiga Mayowe. Mtunzi wa kibao ni marehemu Hamisi Nguru. Mzee Hamisi Nguru ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini kazi ambayo aliifanya katika kundi la Dar es Salaam Jazz na makundi mengine bado inaendelea kuwa na faida kubwa katika jamii ambayo tunaishi. Kibao hiki ni moja kati ya vibao ambavyo kwa hakika vilifanya vizuri sana na vililipaisha sana kundi hilo la Dar es Salaam Jazz, Majini wa Bahari, moja kati ya makundi ya muda mrefu sana hapa nchini, kati ya makundi ya muziki wa dansi. Kundi hili, msikilizaji, lilikuwa na makazi yake mtaa wa Mchikichi katika maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Leo hii hapa studio ninaye mmoja kati ya wanamuziki mahiri, mwanamuziki ambaye amefanya makubwa sana katika tasnia ya muziki wa dansi hapa nchini na nje ya mipaka ya nchi yetu. Yeye ameshiriki kibao hicho. Mwenyewe hapa atatujuza. Kubwa zaidi ni hiyo saxophone ambayo unaisikiliza. Nikupe kwanza kipande hicho, msikilizaji, cha hiyo saxophone, halafu mgeni wetu hapa studio atatujuza anaitwa nani. Msikilizaji, hiyo ni ala ya upepo. Mpulizaji wa ala hiyo ya upepo ambayo unaisikiliza hapo ni naye hapa studio. Atatujuza anaitwa nani. Karibu sana. Mimi naitwa Bakari Selemani Majengo. Huyo ni Bakari Selemani Majengo, alimaarufu Majengo Suleiman. Ni mwanamuziki ambaye kwa hakika ameitendea haki ala ya upepo kuanzia kundi hilo la Dar es Salaam Jazz na makundi mengine mengi ambayo aliyafanyia kazi. Atatujuza juu ya makundi hayo ambayo ameyatendea haki kupitia ala hiyo ya upepo, saxophone. Mzee Majengo, umefanya muziki miaka mingi sana. Ndiyo. Kwa faida ya wasikilizaji na sisi wenyewe hapa studio, uweze kutujuza kwamba ulizaliwa hapa Dar es Salaam, ulizaliwa wapi, kitu gani Mzee Majengo kilikusukuma ukaweza kuingia kwenye muziki? Kwa nini usiwe mwimbaji, mpiga gitaa, mpiga tumba, lakini ukaja ukabobea zaidi katika ala ya upepo? Lakini kwanza tujuze historia yako kwa ufupi tangu umezaliwa, Mzee Majengo. Karibu sana Mzee Majengo. Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Mafia namba 17. Nimezaliwa mwaka 1943. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka 71. Na nimesoma, nimeanza shule yangu ya msingi, shule ya Mchikichini mwaka 49. Nimesoma darasa la kwanza na la pili, alafu nikaacha nikasoma chuoni mpaka mwaka 54. Nikaacha chuo mwaka 55, nikaanza tena shule ya Mzimuni, nikasoma kuanzia 55 mpaka mwaka 62, nikamaliza darasa langu la 8. Mwaka 63 mwezi Machi nikaanza kazi Bata Shoes. Kwa hiyo nilitumika Bata Shoes kwa miaka 30 mpaka mwaka 93 ndo nimestaafu. Na miaka yote hiyo nilikuwa nasoma na huku napiga muziki, na nilikuwa nafanya kazi na huku napiga muziki. Asante sana. Msikilizaji, huyu ni Majengo Suleiman.
Hiyo ni historia yake kwa ufupi ambayo ameizungumza hapo. Majengo Suleiman bado ana mengi ya kutujuza juu ya ushiriki wake katika muziki na mengineyo mengi ambayo itakuwa ni faida kwako msikilizaji na kwa faida kwangu mimi ambaye nipo hapa studio. Mzee Majengo, shughuli hizi za muziki hasa ulianza mwaka gani na kundi gani la kwanza kulifanyia kazi? Hata kama sio kundi la kurekodi, yale makundi ya mtaani, wakati ule kulikuwa na makundi mengi sana Dar es Salaam. Ndiyo, makundi ya mtaani kwanza nilianzia mwaka 54 na mwaka 54 hiyo kwa sababu kuna mjomba wangu naye alikuwa anapiga Dar es Salaam jazz. Sasa na mimi nilipenda muziki, basi mwaka 54 huo akanipeleka Dar es Salaam jazz. Kwa hiyo muziki mimi nimeanza mwaka 54 hadi leo hii. Mzee Majengo, hii mwaka 54 umezungumzia mjomba wako. Huyu mjomba wako huyu unayemzungumzia ni nani? Mjomba wangu nayemzungumzia ni Hamisi Nguru. Mwimbaji huyu wa kundi la Dar es Salaam Jazz. Dar es Salaam Jazz. Alijiunga na kundi hilo nakumbuka mwaka gani? Kwa kweli sikumbuki. Haukumbuki. Isipokuwa mimi nimemuona tu akipiga muziki katika kundi la Dar es Salaam Jazz. Dar es Salaam Jazz na yeye ndio alinishawishi, nikashawishika kwa sababu nilikuwa napenda muziki, nikawa naenda naye. Wakati huo ulijiunga moja kwa moja na ukaingia studio kurekodi na je ulikuwa unashiriki kwenye chombo gani wakati huo Mzee Majengo? Wakati wa mwaka 54 chombo nilikuwa nashiriki ni tumba. Ndio nilikuwa napiga. Lakini mpaka mwaka 63 ndio nilipoanza kujifundisha kupiga saxophone. Kwa hiyo ndo naendelea kupiga saxophone na mabendi yote hayo hadi leo. Mzee Majengo, mimi nirudi zaidi katika kundi hili la Dar es Salaam Jazz. Umefanya kazi kubwa kwenye makundi mengi sana. Kini binafsi naikubali sana kazi yako ambayo ulifanya na kundi hili la Dar es Salaam Jazz. Wakati unaingia pale mwaka 54 ukiwa unapiga tumba. Uliwakuta kina nani pale? Labda waimbaji katika upande wa solo na wengineo. Ukiondoa Mzee Hamisi Nguru alikuwa ndio mwimbaji kii pale wa kundi hilo. Ndio, mwaka 54 wakati naingia mimi, kwanza kulikuwa vyombo vya muziki wa umeme hakuna. Kulikuwa magita tu ya galaton na banjo na ngoma tu zikipigwa. Samahani Mzee Majengo, umezungumza lugha moja ya kimuziki. Hii banjo ni kifaa gani hiki banjo? Banjo ni gita, lakini gita huko lina chini huko iko kama round alafu kuna ngozi. Kwa hiyo ndio unapiga, ilikuwa ndio kama vile solo guitar ile banjo na magita tu magalaton. Nani hasa alikuwa mpiga solo guitar, mpiga rhythm, labda mpiga bass? Kwa sababu alikuwa kwenye tumba Mzee Hamisi Nguru, yeye mwaka huu 54 alikuwa mwimbaji pale na mtunzi. Wakati huo tukipiga hivyo kulikuwa wapigaji magita wengi wa magalaton. Lakini mpaka kwenye mwaka 60 ndio tulipoanza kupiga vyombo vya umeme. Na bendi ya kwanza Dar es Salaam ilikuwa ni Dar es Salaam Jazz Band kupiga magita ya umeme, na mtu wa kwanza alianza kuja kupiga gita la umeme ni Michael Enoch. King Enoch. King Enoch mwaka 60. King Enoch alijiunga na kundi hilo mwaka 1960. Yeah. Miongoni mwa vibao vya mwanzo ambavyo wewe ulishiriki ukiwa unapiga tumba huu hukuwahi kurekodi ukiwa unapiga tumba Mzee Majengo katika Dar es Salaam Jazz. Mimi tumba sikuwahi kurekodi. Sikuwahi kurekodi, kwa napiga tu. Msikilizaji, huyu ni mwanamuziki ambaye kwa hakika amefanya muziki kwa muda mrefu sana. Mchango wake katika kukuza muziki hapa nchini ni mkubwa sana. Leo hii ninaye hapa katika studio hizi. Mzee Majengo, ilikuwaje hasa ukaingia katika kupuliza hala ya upepo kutoka katika tumba? Ilikuwaje? Mimi nilipoanza kupuliza hala ya upepo kulikuwa mpigaji mmoja akiitwa Edward Salve. Ndiyo, alikuwa anapiga saxophone wa kundi la Dar es Salaam Jazz. Kundi la Dar es Salaam Jazz na Grey Sindo. Wawili hao ndio walikuwa anapiga. Sasa Edward Salve alipata kazi bandarini. Wakati huo tulikuwa tunapiga muziki ya ridhaa. Ukitoka kazini jioni ndio unapiga. Sasa kama burudani, kama burudani. Sasa alipopata kazi bandarini akaamua apumzike kupiga muziki. Ndio nilipoanza, nilipochaguliwa mimi kufundisha saxophone na Michael Enoch. Huyo Mzee Majengo aliyokufundisha kupiga saxophone alikuwa ni Michael Enoch. Ya Michael Enoch. Tukio hili ilikuwaje hili? Labda kidogo utujuze hili. Alikufuata tu kwamba bwana Majengo, kuanzia sasa bwana itabidi upulize saxophone, au ilikuwaje hasa? Na ukuona mimi kwa sababu kile chombo nilikuwa nakipenda. Sasa na kufuatana na yule bwana alivyokuwa ameelezea, basi ilikuwa nakwenda pale ananionyesha namna skeli ya kupiga,
akinionesha basi na mimi nachukua saksafoni na kwenda najiendeleza nyumbani jinsi alivyokuwa ananifundisha yeye. Michael Enoch. Paka nikaanza kupiga na kurekodi naye Dar es Salaam Jazz. Unakumbuka labda rekodi yenu ya kwanza kabisa kuingia studio ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka 60 amekuja pale Michael Enoch kundi limekaa vizuri. Na vyombo vya umeme. Mwaka 63. Mimi ndo nimeanza kuingia studio. Ndio naingia studio na ndo nimeanza kujifundisha saxophone na kuingia studio. Na vibao vya mwanzo kabisa ni vibao unakumbuka? Navikumbuka. Ndio. Kama mtoto acha kupiga mayoyo. Ndio. Siri yako nimeipata na nyingine nyingi ambazo umeshiriki. Haya, msikilizaji, Majengo Suleiman ametujuza hapa kuanzia kupiga tumba ama konga mpaka kwenda katika ala ya upepo. Lakini amekiri hapa yeye mwenyewe mwalimu wake ambaye alimtoa katika tumba na kwenda katika saxophone ni Michael Enoch teacher. Miongoni mwa vibao ambavyo aliingia studio kwa mara ya kwanza kuvirekodi akiwa anacheza ala ya upepo ni mtoto acha kupiga mayowe. Kibao hiki ni utunzi wake mzee Hamisi Nguru, mmoja kati ya mihimili ya kundi la Dar es Salaam Jazz katika miaka hiyo ya 60 ambayo anaizungumzia hapa Majengo Suleiman. Tupate ladha ya kibao hicho acha kupiga mayowe. Mtunzi wa kibao hiki ni mzee Hamisi Nguru. Hizo ni ala za upepo ambazo unazisikiliza hapo ni mzee Majengo Suleiman huyo. Mwaka 1963 hapo wanapuliza watu wawili. Mzee Majengo Suleiman na Juma Hassan Town. Hao ni watu ambao walitendea haki ama walizitendea haki ala za upepo wakiwa na kundi zima la Dar es Salaam Jazz. Ni baada ya hapa msikilizaji kuna kipande ambacho yeye mwenyewe mzee Majengo Suleiman katika kibao hiki ameitendea haki ala hiyo ya upepo kwa kiwango kikubwa sana. Mimi ni kuachie kipande hicho msikilizaji ili uweze kusikiliza uwezo mkubwa ambao alikuwa nao na bado anao mpaka sasa mzee Majengo Suleiman. Pata kipande hiki ambacho kwa hakika ameitendea haki saxophone hiyo. Mtoto acha kupiga mayowe watu waone wenyewe. Mzee Majengo Suleiman katika kibao hiki, mtunzi huyu wakati mnafanya mazoezi pale amekuja na ile shairi kuweza kuwaibia siri kidogo mzee Hamisi Nguru, maana hii naona kidogo kama ameelekeza kidogo maeneo fulani. Unajua zamani kulikuwa na unazi wa kitu kinapotokea, ndio mtu anakuja anakueleza kama mtoto acha piga mayo wache watu waone wenyewe. Ule ni unazi wa kimpira ulikuwa. Eh, sasa hii mtoto acha kupiga mayo hii hasa ni mtoto huyu wa kawaida ambaye tunamfahamu sisi kwamba mtoto analia, sasa unambembeleza kwamba mwana mtoto hebu acha kupiga mayo. Hapana. Bada lugha ya Kiswahili imetumika. Au kuna tasfida tunaweza tukafungua nyuma ya pazia hapa mzee Majengo Suleiman. Unasikia? Zamani utunzo wa kizamani
unanao. Kwa sababu unakizungumza kitu, lakini mtoto hawezi kukijua yu kina maana gani. Kwa hiyo mtoto wacha kupiga mawewe, lakini uwezo kazungumza kitu direct. Maki atele kwenye miziki zamani kwa tunashindana. Leo unasikia bwana wiki wanatoka Kilwa Jazz, hebu tuwasikilize. Wana muziki kama wa Dar es Salaam Jazz mnakaa mnasikiliza. Wana muziki wa Western wanakaa wanasikiliza. Sasa ulikuwa ushindani ule wa kimuziki. Ukiona unajua leo wenzetu vibao vyao na nyinyi mnakaa mnafanya mazoezi ili mkatoe, maana kila wiki ilikuwa kulikuwa na kipindi inaitwa Misakato. Kila wiki inatoka bendi moja moja. Dar es Salaam Jazz Band, Kilwa Jazz, Westeni. Sasa hii kila mtu ikifika kila wiki hilo wanasikiliza leo bendi fulani. Kama wenzenu wamekuzidini kimuziki, basi mnajijua bwana wenzetu. Kwa hiyo sasa tuchimbe tena upya. Msikilizaji, huyu ni Majengo Suleman. Mmoja kati ya wapulizaji wa ala za upepo mahiri hapa nchini. Hakika huwezi kuitaja saxophone katika nchi yetu bila kutaja jina hili, Majengo Suleman. Mzee Majengo, katika kibao hiki Acha Kupiga Mayowe kuna sauti ya mzee Hamisi Nguru. Kuna Hamisi Nguru akiimba sauti ya pili, na Juma Akida akiimba sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza. Ambaye kuna kipindi hapa ametuma ama alikuwa anaimbisha. Mtu alikuwa anaimbisha ni marehemu Juma Akida. Juma Akida huyo. Ndio ambaye sauti yake pale alikuwa anaimbisha Acha Kupiga Mayowe. Wacha watu waone wenyewe. Tusikilize kidogo hapo. Acha kupiga mayowe. Wacha watu waone wenyewe. Kupiga mayowe. Wacha watu waone wenyewe. Acha kupiga mayowe. Hii sauti ya marehemu Juma Akida hiyo. Ndio. Solo guitar alipiga nani kwenye kibao? Hii solo guitar alipiga Michael Enoch. Michael Enoch. Rhythm guitar, upande wa rhythm guitar alikuwa McLean. McLean Ibrahim. Bass guitar, alikuwa Makwaya Sudi. Makwaya Sudi huyo. Hiyo ndo alama na nembo, hiyo list ni alama na nembo ya Dar es Salaam Jazz. Walitumia magitaa matatu tu hapa mzima. Magitaa matatu. Na hapo kuna ngoma hapo nisikia. Ndio ngoma hizo alikuwa anapiga mzima ta. Calypso. Hilo ndo kundi limekamilika hapo. Hapo kuna timing sijui au marakasi mlitumia. Kulikuwa marakasi akipiga poroto. Poroto katika marakasi. Hapo mzee Majengo, kibao hiki wimbo umejaa sana, lakini wanamuziki wale wataja hawafiki 10. Ndio. Hii ilitokana na nini hasa, arrangement hii nani alikuwa anafanya ya muziki huu? Arrangement ya muziki alikuwa anafanya ni mwenyewe Michael Enoch. Michael Enoch teacher huyo. Teacher. Majengo, baada ya kutoka kwenye kundi hili la Dar es Salaam Jazz, mlitoka mwaka gani? Mi Dar es Salaam Jazz Band nilitoka mwaka 68. 68. Kina mzee Hamisi Nguru uliwaacha pale. Niliwaacha pale. Ukaenda kwenye kundi gani hapo? Nilitoka mwaka 68. Nikaenda kwenye kundi la King Africa. King Africa. Kundi liko na makazi yake wapi? Kundi hili liko na makazi yake pale White House pale. White House. Savannah pale. Alikuwa na kina nani uliwakuta pale? Pale kiongozi wa bendi ya pale alikuwa kuna mtu mmoja wa Kenya akiitwa Lumumba. Ndio. Kulikuwa mpiga besi akiitwa Harubu. Kulikuwa kuna Richard akiimba sauti ya pili. Alafu kuna na wengine wengi. Sawa sawa. Na kundi hilo King Africa ulifanyia kazi kwa muda gani? Ni King Africa nilifanyia kazi kama mwaka mmoja tu hivi, alafu likasambaratika. Livo sambaratika, mimi nikatoka, nikapiga Foviet, hii Andala Kasheba hii. Na sikupiga sana, nikapiga miezi mitatu, hapo hapo,
White House. Nao wakasambaratika wakarudi kwao Zaire. Ndio samahani. Ili kundi la kwanza ulilitaja, la pili paka ili la Fovet ulibahatika kuingia na studio? Hapana. Hapana. Ni muda michache michache. Alafu wakarudi baadhi ya wao wakaja na jina jipya. Linaitwa Superboka. Hawa wa Fovet. Fovet ya. Waligawanyika. Wengine wakarudi wakajiita Superboka. Upande wa Superboka ndo walikuwepo kina Ndala Kajuba Fredi? Hapana. Kulikuwa wengine wengine majina yao kina Wilfred Mde. Siyakumbuki vizuri majina yao. Na kundi hilo ukakaa nalo kwa mbele? Hilo nikakaa nalo kama miezi minne hivi mitano. Alafu serikali ikakataza masuala ya kupiga night club. Walivyokataza sasa tukapungua sisi. Ndio nilipotoka pale nikaingia bendi ya Papa Miki. Papa Miki. Yeah. Nova Success. Safi kitoto cha paho yango. Safi. Safi yo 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 yo. Safi wanipata bu safi wangu. Safi. Safi, yo, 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 yo. Safi, mapenzi yangu na wewe ma. Safi, safi, yo, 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 yo. Safi, kitoto cha paho yangu. Safi, safi. Sapi wanipata bu sapi wangu sapi sapi yo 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 yo. Kundi hili makazi yake yalikuwa wapi? Kundi hili makazi yake yalikuwa Kinondoni pale Top Life Bar. Top Life Bar hapa. Ndio nikapiga pale. Ndio. Mwaka 70 mpaka 74 Desemba. Wale ndio wakaondoka wakaenda zao Swaziland. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi bora nikakataa mimi kwenda Swaziland. Ndio 75 Januari nikajiunga na Makwizi. Ndio. Kwa hiyo Makwizi nilipiga nao karibu miaka 8 mpaka kwenye 83.
Ndiyo. Ndio nika pumzika kidogo. Ukiwa na kundi hilo la makwizi, kwa mara ya kwanza mnaingia studio, ni vibao gani ambavyo ulishiriki? Vibao vingi sana. Vya kwanza kabisa kwenye studio. Vilikuwa vingi, lakini kibao ambacho nilichokuwa nimekipiga, nimepigwa ngwala. Ah, kile ndo ambacho ulishiriki hasa kile. Vile vingine nilikuwa ni harmonist tu. Sawa, nimepigwa ngwala. Kwanza kwa faida ya wasikilizaji, tuweze kusikiliza kibao hicho nimepigwa ngwala. Msikilizaji, unasikiliza kibao nimepigwa ngwara kutoka kundi zima la Makwiz du Zaire, kundi ambalo alifanyia kazi vile vile Majengo Suleman. Na ala ya upepo hiyo ambayo unaisikiliza hapo ni kazi yake Majengo Suleman. Mzee Majengo, baada ya kufanya kazi na kundi la Makwizi kwa muda mrefu, safari yako ya muziki ilielekea wapi? Baada nilipopumzika miezi kama miaka mitatu, nikajiunga tena na Ndekule. Mwaka 86 ile kama mwezi wa 9 hivi. Kule mpaka mwaka 90 nikarudi tena Makwizi. Tena Makwizi mwaka 93 ndio tukaanzisha bendi yetu ya Shikamoo Jazz. Ndio niko mpaka leo kwenye bendi ya Shikamoo Jazz na sasa. Mzee Majengo, tukiwa tunaelekea ukingoni mazungumzo yetu, hali ya upepo kwa sasa inapotea, unaweza kuzungumza neno zuri labda ambalo linaweza likasaidia watu wakalifanyia kazi neno hilo, kwa sababu wewe ni mkongwe wa hali ya upepo, walau hali ya upepo ikarudi tena heshima yake? Hali ya upepo kweli inapotea, na tunapofariki basi tena hakuna mwingine, na vijana wanakimbia kupuliza kwa sababu kichombo ni kigumu. Nimeshawahi kutangaza kwamba mtu anayotaka kujifundisha anione, lakini sijaona. Kwa hiyo naita wito, mtu anayotaka kujifundisha anione, mimi tutapanga, nitamfundisha, kwa sababu vijana wanakikimbia. Na tatizo lake, ukipiga nyimbo ikibadilika ki na ushikaji wa saksafoni wote unabadilika, sio kama gitaa. Gitaa natelemka au anapanda, lakini saksafoni ikibadilika ki na ushikaji wote unabadilika. Sasa ndio maana vijana wanakimbia hiki chombo cha kujifundisha. Mzee Majengo Suleman, mimi nikushukuru sana. Asante.